Habari, naitwa Hamisa Mobeto. Mambo vipi, mi naitwa Maufundi, the little fan guy. Kwa pamoja, tunatumia Poa TV. Poa TV ina vipindi vingi sana, haijawahi tokea. Tangu enzi za mababu, haijawahi kutokea. Tazama habari kemkem pamoja na comedy. Sina haja ya kuomba status za watu. Oya, mtumie hiyo. Unatazama TV na kusikiliza radio live. Wee, yani hapo ndo wameua kabisa. Unatazama movie na vipindi vingine vingi zaidi. Tulia baba, angalia kimoja kimoja kwanza. Ha. Utaangalia kila kitu na hautomaliza kamwe. Ingia Google Play, download app ya Poa TV. Poa TV, maisha ni poa jamani.